hii visa unaipata. Mwari wangu unakatia visa, mwari wangu tunakata tiketi ukatembe. Jamani na ila zoezi lako moja tu, ongea na Hilali, nampenda. Anaonekana nzuri. Jamani, mambo haya. Mwari wangu. Huyo mtu mimi nampenda jamani. Nimeshachoka. Hizi picha unanitumia si mara ngapi? Naziangalia na busu busu tu kila saa. Ah! Jamani.